Ah, Jagol. Majina kabisa. Majina naitwa Ruth Wanja. Naishi hapa Bahati hapa. Na leo umeokoa penalty ngapi? Nimeokoa penalty mbili na nilikuwa nimewa promise na nikwambia tukifika kwa mapenalties bora tu wajitume, pia mimi nitajituma, nitaokolea tu. Na concentration kidogo hivi unatoa. Bora usikue tu mwoga. Bora usikue mwoga. Watu naona wamefurahia sana. Na sasa una hii timu yenyewe inajiita aje? Inajiita fearless. Hapa hapa around. Moyo. Yaani watoto wadogo ni ile tu, wengine hata wachezi ligi baba. Hatukuogopa, kila mtu tujitume tu kwenye tuko. Naona cheza ligi. Kwangu mimi nacheza ligi. Timu gani? Kwa sasa hivi niko kwa Scarlet but na shift ni Gaga. Kwa sana umeenda na Casco. Sasa hivi ni yenyu, unaweza attribute kwa nini? Unaweza pongeza nani kwa hivi ni yenyu? Mimi kitu ya kwanza, watu wetu walikataa kukuja. So nikaambia watu wenye walikuwa hao ndo tunacheza na wao. So nikaambia tu defense, hata kama uchezangi defense, wewe tu jitume tu. Hadi kocha hakuogopa, tuombe venye tuko tunaweza win. Hata kama hatuko tunajiamini, tukajituma tu, na nikamwambia tu nitawaokolea hivyo tu. Na captain wako yuko wapi pia aseme kitu, captain wako? Taki! Taki! Taki unaitwa sahi bana. So unaona sisi kama media tunaweza fanyaje kupromote ball yenu? Kitu ya kwanza, mzee, ground challenge. Ground challenge, hata kama unacheza ni challenge tu, alafu watu wengine hapa tunajituma, wengine hata wana boots, tunaomba tu. Haya. Promote na hizo vitu. Wacha tuongee na captain pia wa fearless. Goalkeeper umesema ulikuwa unaitwa nani? Ito Ruth Wanja. Haya. Captain. Kwa jina ni Jacqueline. Wananijua kama Woka. Nashukuru sana kushinda. Maplayer wenzangu mademo wamefurahia. Yes. Ni kitu poa ku keep my youths kwa active environment. Because vitu ni nyingi huku nje. Yes. Na pia Muesh, shukran sana. Prozo wetu thanks. Coach wetu Makao. Yes. Wewe ndio kama baba yetu. Thanks sana. Sina most frat. Haya. Wako wapi hawa watu wa shauri moyo wanaingia next kwa kiwanja hao? Kimbulu hapa kwenye kiwanja ni. Haya. That was the winning team, fearless, the captain and the goalkeeper talking to CARTEL TV after winning 3-2 via the penalties. Next is the final between shauri moyo and wenyeji. The teams are now warming up. CARTEL will be streaming it live in a few minutes. Keep it here.